الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وصفيه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين وبعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vile vile natanguliza shukrani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kukutana na nyinyi tena leo hapa skuli Shimolateo. Kwa ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, wiki iliyopita tulikuwa pamoja katika njia ya kukumbushana, katika njia ya kufundishana, katika njia ya kuelekezana, na sote ni binadamu ambao tuna malengo ya kuja duniani ambayo ndiyo yatakayokutufaa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kunijalia fursa kama hii kuipata leo, vile vile kukutana na nyinyi, ikiwa malengo ni kukumbushana, na la zaidi kuna mahitaji na jambo ambalo tutataka kulifanya katika mkusanyiko wetu huu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwanza ajalie hii jamaa yetu iwe jamaan marhuma. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ajalie hili kusanyiko letu ni kusanyiko litakaloleta natija, kwa kuwa tuna malengo tunataka kuyatimiza katika kipindi ambacho tulikuwa tukisubiria, na wakati huu kimefikia katika ukaribu wake. Kabla sijatoa nasaha zangu kuwahusu wale waliolengwa kwa kongamano kama hili au kwa mkusanyiko kama huu, ningependa tukumbushane, kwa sababu kila tunapokumbushana tunapata mwelekeo. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuambia, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Hakika kumbushaneni, hakika katika kukumbushana kuna wafaa waumini, yani inaleta natija, inaleta mabadiliko, inaleta faida, inaleta jambo ambalo linamfanya mu'min ajue kinachostahili kukifanya katika maisha yake. Hii ndio maana ya lengo tanfa'ul mu'minin. Kwa kuwa mkusanyiko huu una malengo yake, nitanasibisha na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambao hadithi hii inanasibiana na wale ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawajalia kukaa katika mtihani, na insha Allah Mwenyezi Mungu awape kufaulu. Abdullah ibn Abbas ambaye ni kijana sahabiyun jalil, hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimuombea ya kuwa awe mwanachuoni wa kisawasawa, na mimi nawaombea insha Allahu taala muwe viongozi wa kisawasawa katika dini na dunia insha Allah. Abdullah ibn Abbas siku moja alikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyoambiwa ya kuwa alikuwa anapupa la kuufahamisha umma wake na kuufundisha umma wake na kuwajulisha umma wake mambo ya kheri. Hakuacha nafasi katika maisha yake kulijua jambo la kheri akalifita au akaliweka nyuma. Alikuwa ni mwepesi sana jambo la kheri lolote analoliona au ambalo anaona linafaa akilitanguliza kwa maswahaba wake. Na maswahaba walikuwa pia wanapupa ya kuwa kila wanalolisikia kwa mtume walibebe kisawasawa na kulitekelezea, kwa sababu wana malengo ya kwamba haya ndio yatakayokuwafaa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akatuambia kumsifu mtume, laqad ja'akum rasulun min anfusikum harisun alaykum. Alikuwa anapupa mtume kuwafundisha maswahaba, na maswahaba kama nilivyowaambia katika wiki iliyopita, wingi walikuwa ni vijana waliokuwa na mwamko wa kutaka kuifuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abdullah ibn Abbas, ya ghulam, ewe mtoto, ewe barobaro, inni uallimuka kalimatin, mimi nitakufundisha maneno haya ukiyashika utatengekewa kwenye maisha yako. Maneno haya ukiyashika yatakutekelezea unachokitaka. Maneno haya ukiyashika yatakupa mwelekeo wa yule ambaye utakayeshikana naye, na ndiye atakayekutekelezea haya ninayokuambia. Abdullah ibn Abbas kwa kuwa ni mustama na anapupa la kusikia, akawa ataka kusikia ni kipi ambacho mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Mungu wako na yeye Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha, muhifadhi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yahfadhuka, na Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi. Ihfadhillaha, muhifadhi Mwenyezi Mungu, tajiduhu tujahaka, utampata usoni kwako, au fi riwayati tajiduhu amamaka, utampata yuko mbele yako. Nimesema mnasaba wa kongamano tutaka tutimiziwe yale tuyatakayo. Watoto wangu ambao wako form 4 na wengineo wana matlaba ya kwamba watekelezewe yale ambao wanayataka, lakini mtekelezaji mkubwa wa kukutimizia wewe yale unaoyataka ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukimuhifadhi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yahfadhuka, Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi. Vipi wewe utamuhifadhi Mungu na Mungu akuhifadhi wewe? Vipi utamuhifadhi Allah? Je, Mwenyezi Mungu huhifadhiwa kama wanavyohifadhi wasiokuwa sisi? Sisi kwetu kumuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala ni kusimama katika sheria ya Mungu, ni kusimama katika amri za Mungu, ni kufuata uongozi aliotupa Mungu kupitia kwa Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ukifanya hivi itakuwa wewe umemuhifadhi Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yahfadhuka, atakuhifadhi wewe, atakuhifadhi duniani, atakuhifadhi na dini yako, na atakuhifadhi kesho akhera, utakwenda kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuna umuhimu wa mwanadamu kutambua ya kuwa mimi nastahili kusimama na sheria inavyotakikana na kufuata uongozi wa Mtume Muhammad,
niingie katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu naye atatukua jukumu la kunihifadhi mimi kama namna walivyohifadhiwa waliotangulia katika umma waliopita. Mfano mdogo, Ibrahim alayhi salam, kwa sababu wakati wenyewe kama hivyo kuna mengi. Ibrahim alayhi salam alimuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata sheria na mikakati Mungu anayoitaka, na watu wakapanga njama ya kumuua Ibrahim alayhi salam, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kumuhifadhi kiumbe chake aliwaambia, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Alimuhifadhi kwa nini Mwenyezi Mungu? Alimuhifadhi dunia yake na akahifadhi mwili wake na akahifadhi dini yake. Kuni bardan, Ibrahim watu wajua ashamalizika, akatoka salama salimini, moto ukawa bardan wa salama. Mfano mwingine, Nabiyullah Yusuf alayhi salam, ndugu zake walimchukua faalqahu fi ghayabati al-jubb, wakalakatuba kisimani. Inaya ya Mwenyezi Mungu ikaja hifadhi yake, Yusuf alayhi salam akaokotwa na akapelekwa Misri, na Misri akawa ndiye mtawala mpaka mwisho akawa ndiye kiongozi. Ni hifadhi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano mwingine ni mfano wa Nabiyullah Musa alayhi salam. Musa mamake aliambiwa mtie kwenye sanduku mtupe baharini, lakini inayatullah, hifadhi ya Mwenyezi Mungu ikaja, akaokolewa na Firaun. Na Firaun na kwamba yeye alikuwa akiua watu, akiua watoto, akamlea mpaka akawa mtu na akaja akamuongoza, akaja akamfanyia dawa Ibrahim. Hii ni hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ihfadhillah yahfadhuka, muhifadhi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi wewe. Utahifadhiwa dunia yako, mali yako, watu wako wa nyumbani utahifadhiwa. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika dua ambaye alikuwa muhimu akiomba akisema, Mwenyezi Mungu nihifadhi an yamini wa an shimali, nihifadhi mwili wangu an yamini wa an shimali wa min fawqi wa min tahti wa a'udhu bika an ughtala min tahti. Hii ni dua ambayo Mtume takana mtu asome kila akitoka, aombe kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ana njia nyingi ya kukuhifadhi wewe mwanadamu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekuwekea security, amekuwekea watu wa kukulinda, malaika wa kukulinda walioko mbele na nyuma, tena kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ihfadhillah, muhifadhi Mwenyezi Mungu, tajidhu amamaka, utampata Mwenyezi Mungu yuko mbele yako. Wewe ukimuhifadhi Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na mudhillatul fitani, hizi fitna zinazokuja Mwenyezi Mungu atakuhifadhi nazo. Amwali shahawat, mawimbi ya matamanio na mambo ambayo ya kukupoteza, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi, kwa sababu ajua kwamba wewe ni mtu wake, na mtu wake Mwenyezi Mungu hamwati. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa mangapi kutaka kumalizwa, lakini alipata hifadhi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa tukipiga mfano wa Mtume Muhammad akiwa kwenye Gharu Hira, Makureishi wamekuja na wajua fika zile nyayo zimeishia pale kwenye Gharu Hira. Hata Abu Bakar asema, lau mmoja wao katika Makureishi angeangalia chini ya nyayo lake, la ana angetuona.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abu Bakar, inna Allaha ma'ana la takhaf wa la tahzan inna Allaha ma'ana. Mwenyezi Mungu yuko na sisi, amehifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni haki mwanadamu atambue pale anapoenda na anapoishi, atambue ni kitu gani ambacho yatakikana yeye akifanye kwenye haya maisha, na wakutegemewa kuwa wewe utakuwa katika hali nzuri na maisha mazuri na hifadhi nzuri ni Allah. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhajalia ya kwamba uishi vizuri, uhifadhike vizuri, hata vile shida na balaa na mengineo yote Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi katika dua zetu zingi mnazoziomba tunaambiwa kwamba tuombe kulindwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma. Hizi zote ni njia ya wewe uhifadhike, lakini hutahifadhika mpaka kwanza umuhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio na wewe utaweza kuhifadhika. Kwa hivyo ihfadhillah yahfadhuka, ihfadhillah tajiduhu amamaka. Muhifadhi Mwenyezi Mungu, utampata Mwenyezi Mungu yuko mbele yako. Idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye mwenye kukutekelezea. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mwenyezi Mungu atuitikie dua zetu leo inshallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa yakini mu'min atakaye kuwa amekisimama kisawasawa, amesimama kwenye sheria, akimuomba yeye amuitikie matalaba yake anayoyataka. Mwenyezi Mungu asema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Muombeni Allah, Mwenyezi Mungu atawaitikia. Idha sa'alta fas'alillah. Hakuna chenye kukusaidia katika maombi zaidi ya Allah. Na sheria za kuomba zijueni, kama hukuzijua zijue sasa hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sheria ya wewe kuomba kukubaliwa dua yako. Sheria ya sharti ya kwanza ni uchaji Mungu, na uchaji Mungu ni kusimama katika sheria za Mungu. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Mwenyezi Mungu asema hakika wale wanaokubaliwa dua ni wale wenye kumcha Mungu. Ukimcha Mungu dua yako inakuwa makbul. Innama, tena kwenye kuja katika ayatu hasan wa tawkid, innama, hakika, yataqabbalu Allahu minal muttaqin, anaowatikia maombi yao ni wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya pili ni kuhakikisha ya kwamba wewe katika maombi yako unayoomba moyo wako wamtambua Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna Allaha la yakbalu min qalbin ghafil. Mwenyezi Mungu haitikii maombi ya mtu aliyelala usingizi. Nikimaanisha tunataka kuomba, wengine huteza, wengine washishie kalamu, wengine hufanya dhihaka, wengine humfanyia Mungu istizai. Lazima unayemuomba ni Mungu uwe mutawadhian, uwe na unyenyekevu, khushuan, uwe na khushui ya hali ya juu, kwamba mimi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata hili swala tunazoziswala, lau moyo wako haui pale, swala yako inakuwa patupu, swala yako haiendi. Kuna watu siku ya Kiyama watalipwa swala nusu, wengine nusu, wengine robo, wengine hawapati chochote, kwa sababu nyoyo zao wakati ule wakiswali haziko pale. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo yatakikana wewe ukiomba dua, moyo wako umjue ndani nayemuomba, na yeye ni yule tuliosema huwa akbar, yeye ni mkubwa, atakapokusikiliza shida zako akutikilizie.
Mtume Muhammad atuambia Mwenyezi Mungu huona haya mwenye kuomba amrejeshe mikono mitupu. Mwenyezi Mungu ataka ukimuomba akupe kile unachokitaka. Kwa hivyo lazima moyo wako wakati ukiomba uwe pale, ujue wamuomba nani, mimi naliomba kitu gani, na yatakikana niwe sampuli gani. Jambo la tatu, al-ilha, usichoke katika kumwomba Mwenyezi Mungu. Huenda Mwenyezi Mungu umeliomba hili, waomba mali, kumbe mali hayakufai wewe, wafaafia. Kuna mwingine anaomba afia, mwingine mali ndio yamfaa. Kuna mwingine anaomba lile, kumbe lile ndio linamfaa. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kile kizuri kwako, kwa sababu yeye ako na wewe, anajua kinachokufaa katika maisha yako. Kwa hivyo ukiomba usiseme nimeomba mpaka nimechoka. Hakuna kuchoka katika kuomba, omba tu, na siku moja Mwenyezi Mungu atakuitikia. Na ikiwa hukuyapata hapa, kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kuyapata ajili yako. Utaambiwa amali zako ulizozifanya hizi hapa, sala zako hizi hapa, saumu zako hizi hapa bwana, na zile dua zako ulizokuwa ukiomba ajili yake, thawabu zako ni hizi hapa. Zitieni katika mizani ya hasanati zako, mizani ikawa mzito. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radhiya. Kwa hivyo idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta, na ukitaka msaada, hivi sasa tunataka msaada kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha ista'anta, na ukitaka msaada fasta'in billahi, utake msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biniyatin khalisa. Jamaa hii insha Allah Ta'ala ilete natija insha Allah, kwa sababu yeye ndiye mwenye kuomba na mwenye kutegemewa insha Allah Ta'ala. Hata katika swala zetu, kila tunaposwali sisi huwa tunasema iyyaka wa iyyaka nasta'in. Sasa moyo wako ukiwa uko pale, isti'anatullahi utaipata bila ya shaka. Isti'anatullahi utaipata bila ya shaka. Msaada wa Mwenyezi Mungu utapata, kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Mwanadamu hafai katika hii dunia kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatupenda tena sana. Mwenyezi Mungu anatuhurumia sisi, hasa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa kutufanyia mazuri ambayo yatatufaa katika maisha yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amepanga mikakati. Swala zako ambazo wewe unazoswali, ibada zako unazozifanya, lakini angalia ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwekea wewe mwanadamu. Utakuwa na starehe, mambo tofauti, na kila neema utakuwa nazo kwa sababu ya swala zako 5, mwaka mmoja Ramadhani. Hija mara nyingine hukuweza kuitekeleza kwa sababu ya umaskini, zaka hukuweza kutoa kwa sababu ya umaskini, ama sivyo? Lakini upendo ukapewa wewe jannatun na'im kwa haya ambayo unaoyafanya. Kwa hiyo lazima tumtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lazima tumuhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wangu ambao nyinyi insha Allah Ta'ala baada ya muda mfupi, tarehe 21 mnaingia kwenye mtihani. Wallahi, kwa nia khalis na walimu wenu wakiwa hapa kwa malengo ya kuwa nyinyi mutimiziwe. Nafikiri katika Ijumaa, katika wiki iliyopita, niliwaelezea kwamba teenager ni muhimu katika jamii ya Kiislamu. Ndivyo? Teenager ni muhimu, au shabab ni muhimu, kiungo muhimu katika jamii ya Kiislamu. Wote hawa wamesimama kwa sababu nyinyi mufikiwe na ile malengo ambayo mnaoyataka. Kwa hivyo mna nasaha za kufuata kidogo ili kuwapatia, na nasaha hizi insha Allah Ta'ala naomba muzitie akilini vizuri,
na zaidi ni kutegemea kwa Mwenyezi Mungu. Wama tawfiqi illa billah, hakuna tawfiki isipokuwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasaha ya kwanza, yatakikana mtu amtegemee Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, amtegemee Allah subhanahu, hasa kwa wale wanaofanya mtihani. Mtegemeeni Mwenyezi Mungu, usiwe na ushawishi wa kitu chochote. Kuwa na ushawishi kumtegemea Allah kwamba mimi nitaka kufanya hili jambo, yeye Allah ndiye atakayemtekelezea. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani yake tukufu, wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuhu, mwenye kuegemea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuamtosha. Alaysa Allahu bikafin 'abdahu, yeye Mwenyezi Mungu hamtoshi mja wake? Jawabu, bala. Kwa nini? Yeye ndiye aliyemuumba, ndiye anayemtekelezea, anayempangia, anayempa hewa, amempa afya, amempa maji, amempa neema. Huwa kafin 'ala 'abdihi, yeye ndiye anayemtosheleza mja wake. Kwa hivyo nasaha ya kwanza, tawakkal 'ala Allah, tegemea kwa nani? Mwenyezi. Hakuna kitakachokufaa kingine zaidi ya Allah, wala usihadawe. Wewe sema mimi niko na Mungu na Mungu atanitekelezea, kama alivyosema katika Qur'an, uwe na yakini 100%, 100%, uwe na yakini 100% kwa Mungu wako kwamba hii aya ni sawa ilivyosema Mwenyezi Mungu, wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuhu, Mungu ndiye ambaye anayemtosha. Jambo la pili katika nasaha, watoto wangu, amini uwezo wako. Amini uwezo wako. Yani wewe kwa kipindi cha muda wote wa miaka 4 umekaa hapa kwa tabu na shida, mahitaji unayoyapata sio yale ambayo unayapata kupitia nyumbani kwenu, ni balaa na shida. Leo kuko, kesho hakuna. Cha kukupendeza kesho hakikupendezi, ama sivyo? Haya kutimia yale ambayo unayotaka katika yale maisha, lakini umejisubirisha nafsi yako. Kwa hivyo yatakikana uamini uwezo wako kwamba mimi naweza, I can, na insha Allah you can. Insha Allah mwaweza, semeni insha Allah. Insha Allah mwaweza, insha Allah, na Mwenyezi Mungu awape uwezo. Jambo lingine, dumisha utulivu, usikubali wasiwasi wa kishetani. Nasaha ya tatu, dumisha utulivu, usikubali ushawishi wa kishetani. Shetani anasema yule labda kanishinda yule, labda itakuja vipi hii, sijui itakuwa vipi kwenye mtihani mimi, au umekwenda kabisa. Usikubali shetani akutie wasiwasi. Shetani kukutia wasiwasi ni kukuharibia, na hili shati mtu alijue kwamba shetani hataki kheri kwa Muislamu, hataki mazuri kwa mwanadamu, ataka ufeli, uingie katika mitaa huko, wende ukafanye mambo ambayo hayafai, wende ukawe muhuni, nawe ndio alitakalo. Lakini shati ukubali ya kwamba mimi ushawishi wa kishetani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, uingie katika shughuli insha Allah, na Mwenyezi Mungu awape taufiki. Jambo la 4, epuka udanganyifu. Epuka udanganyifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man ghashana falaysa minna, mwenye kutufanyia ghishi si katika sisi. Deto bidhabti. Nitawaambia kitu kimoja, sote tumesoma na wenzetu tumesoma. Mimi ndio mwanafunzi yake. Ukiwa na fikra ya udanganyifu hata katika mitihani, utatoka patupu. Niambie kwa nini? Kwa sababu wewe akili yako badala kuwa
concentrate na ile karatasi, uangalie la kujibu. Wewe watafuta mtu akusaidie, watafuta pa kuiba, kama sivyo wataka kufa. Yani unakuwa huna umakini wewe. Ndio baada nakwambia dumisha utulivu, sio? Sasa wakati wewe utakuwa waona wenzako waandika, wewe wapapa at long last time imefanyaje? Hachukua karatasi mpe mwenyewe, haina kitu. Kwa hivyo udanganyifu haukufai, tumia uwezo wako. Mtihani ni somo ambalo ulilisoma na masuala ni mambo ambayo umeyasoma. Kwa hivyo kuwa flex, kwamba kinachokuja mimi nitafanyaje? Nitafanya. Naweza kufanya. Nilisoma miaka 4 nimekaa nikasoma mimi. Haya ndio ambayo yatakikana mimi. Hii ndio natija yangu. Iweke kwenye akili yako kwamba sasa hivi mimi ndio natija yangu ya kutaka kuizalisha miaka yangu 4. Kwa hivyo mimi sitegemei kwa mtu mwingine. Najiamini mwenyewe, wacha nifanye mwenyewe. Kwa hivyo udanganyifu tusiweke, hiyo beti hiyo tusiweke. Jambo la 5, omba kwa Mola wako na uwe na matumaini. Na hili kama tulivyosema, na la msingi utakalokulisema utasema kama tulivyoambiwa katika Qur'ani, waqul rabbi zidni ilma, waqul rabbi zidni, Allahumma allimna ma yanfa'na wanfa'na bima 'allamtana. Ewe Allah, tufundishe, allimna ma yanfa'na, tufundishe kitakachotufaa sisi, wanfa'na bima 'allamtana, na kiwe ni manufaa kile ambacho umetusomesha. Pekea kwa Mola wako na Allah subhanahu wa ta'ala atakuitikia mwito wako. Jambo la 6, jitahidi mpaka mwisho. Kama vile unavyoambiwa muabudu Mola wako hata yatiyaka al-yaqin, mpaka mauti yakufike. Na hii kazi utakayokuifanya, itahidi, jitegemee mwenyewe ufanye, na Mwenyezi Mungu atakuletea taufiki inshallah taala. Mimi naomba Mungu inshallah taala kwa haya machache ambayo niliyoyasema, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala atujalie ni wenye kufaidika. Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala atutakabalie amali zetu. Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Na kitu kimoja katika kumuomba Allah subhanahu wa taala, kuna dua muhimu ya hammo na ghammo ya kukuondoshea. Allahumma la sahlan fa anta taj'al al-hazana faj'al umurana kullaha sahlan. Wallah, dua aliyotufundisha Bwana Mtume sallallahu ala nabii, aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yakini unayo kwa Mungu wako, umejua kwamba mimi Mwenyezi Mungu hasbi ndiye kunitosha, yeye ndiye kumtimizia. Basi Allahumma la sahlan illa ma ja'altahu sahla fa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla. Aya, wa ma tawfiqi illa billah. Hapo itakuwa karatasi insha Allah taala, wewe ni 100% ikija insha Allah taala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.